mto leo tunaogelea na mtoto wangu. Inahesabu shiko? Takio ya. Kina katika tunarekodi. Hayonyeshi kuhesabu. Hapo juu hesabu. Sawa. Yay! Baba, buoga, tuoshe viatu. Hi guys. Leo nimepeleka mtoto wangu kwa mto. Kwa ploti kumekosa maji. Kasema tuogelee huku leo. Ya, tuoshe hiyo. Ani nikuoshe? Yuu! Wambia yuu! Wambia subscribe! Wambia mwa! Wambia mwa! Ndo wale, wale wambia kare. Ona Grego! Mwa! Hiyo! Tuoshe miguu. Ah, wacha! Hey! Yeah! Yeah! Fanya kama mamu. Fanya hivi kama mamu. Osha mkono Grego. Osha mkono hivi. Osha mkono baba. Hivi. Hivi. Yeye ingine. Au! Osha mkono. Yeah! Ah! Natokea. Tu, prendem home. Tu imaginai, sim ou não?